Hello? Yes, hello. Habari ya leo, brother? Poa, poa. Nzula na ukumu hapo ni Vede Maisha. Tuko ndani ya sizikwi nayo. Yeah. Ulikuwa umetutumia SMS ukasema uko na jambo ungependa kuzungumzia. Yeah. Ni jambo lipi, bro? Na ni ngumu kidogo. Ni ngumu, hapa ndio sasa penyewe jamani. Hilo ngumu ndo tamu ndugu yangu. Ogumu. Yeah, ndugu yangu, bro. Sasa niko na shida kidogo. Yeah. Niko na mwanadada nimekuwa naye kwa mahusiano. Kuna mrembo fulani hivi umekuwa naye kwenye mahusiano, right? Mahusiano ya muda gani labda? Since 2022. Oh, miaka miwili. Na katika hiyo miaka miwili uhusiano wenu umekuwa wa urafiki ama umekuwa wa kimwili? Katiba mmesoma? Sasa hapa ndio shida, sasa shida imetokea hapa. Ni msichana ako na pesa. Mamake ni askari. Mamake ni askari. Lakini sasa mamake, yeah. Kuna vile walikuja penye tunafanya kazi mechanic. Ule msichana wakakuja na mamake penye niko. Penye tulikuwa nafanyia kazi. Wewe ni mechanic, right? Sasa nilikuwa attachment. Ulikuwa attachment. Yeah. Sasa kuja na mamake, ule msichana akakuja penye niko. Yeah. Mamake alikuwa ameleta gari iundo. Oh, gari la mama lilikuwa limeharibika kidogo, Sasa ule msichana akaniambia tuende to have lunch. Yeah. Aenda anibaie lunch. Tukaenda na yeye. Kumbe mamake amempata. Oh, mama akampata mkile lunch. Huyu msichana ako na miaka mingapi? Msichana ako na sasa ako na 21. Oh, ako na 21. Ni mtu mzima. Sasa ako college. Ako college, Wewe uko na miaka mingapi, bro? Mimi niko na 24. Wewe uko na 24, unamzidi 23, unamzidi 3 years, Yeah. Turudi hapa penye umeenda lunch unakunywa juice hapa. Yeah. Kitu gani kikafanyika wakati mama aliwakuta? Na mama vile alitukuta. Yeah. Mama akaambia ule msichana. Yeah. Akaita msichana wake akamtuma. Sasa kutuma huyo mama akakuja penye niko kuanza kuniongelesha. Yeah. Akaniambia nimsaidie namba hivyo hivyo nitakuwa ananiita nikimundia gari ameona nakaa kijana mzuri najituma. Yeah. Sasa hizo harakati siku ya kufuata kesho yake. Mama hata kunipigia mimi simu alipigia ule boss nilikuwa kwake attachment. Yeah. Akamwambia atume huyo kijana alikuwa kwako hapa kuja aniundie gari hapa nyumbani Sam Guard kufunga. Siku moja tu baada ya kutengeza gari. Yeah. Sasa kabla tujafika hapo kuna mahali nataka utueleze hapa maana hii ni sizikwi nayo, Yeah. Mama akaja akakuta kwamba mnakula. Yeah. Akamtuma mtoto wake ukabaki na yeye. Yeah. Akakuomba namba, right? Yeah. Yeah. Kuna kitu chochote alikuuliza kuhusu uhusiano wako na bintie? Ni kama alikuwa amejua mimi na mtoto wake tuko kwa mahusiano, lakini sasa hapa akiniuliza hivyo ndaniachie namba. Aka kitu ile nishtua akaniachia pesa mingi sana 1500 that it ni yako kijana. Hebu ngoja. Wakati unajituma. Huyu mama by the time anakuja na mtoto wake pale kwenye mechanic shop wahudumie. Yeah. Yeah. Tayari ulikuwa uko kwa mahusiano na mwanawe. Nilikuwa na mtoto wake kwa mahusiano. Oh, kwa hivyo si eti ndo mara ya kwanza mlikuwa mmekutana na mtoto wake? Hapana. Akakuachia pesa ngapi mwanzo? 1500 hukumu hiyo pesa yote hata nikashanga na ni mtu hatujai ongea naye. Akakuachia 1500. Ati hiyo ni ya chai. Sasa nikashanga chai ya 1500. 1500 Yeah. Akakwambia dogo kunywa chai. Sani ndo bomoi. Ati najituma. Oh, ameona unajituma sana. Na yule binti alirudi tena na ama vile alitumwa ndo alienda hivyo. Sasa hivyo kwa hizo harakati vile alienda hivyo, huyo mama sasa kutokea hivyo. Yeah. Vile tuliachana hapo sasa mimi nikamaliza kukula si nikabidi nirudi kwa kazi hapo. Yeah. Hapo ndo ule msichana alikuja lakini wakatoka na ule mama wakaenda. Hatukuongea tena kupitia hapo. Lakini gari mlitengeneza vizuri, sio? Yeah. Haya, boss amekwambia mama amesema uende. Yeah. Ukaenda? Nilienda hukumu sasa hapo ndo sasa shida zilianza kunipatia hapo. Shida gani? Usizikwe nayo jamani. Hapo ndo sasa shida, nataka mnisaidie kufikia hapo ndo shida, hata mku pengine si shida, lakini hapo ndo nilianza kuona shida mingi sana. Alright, umefika nyumbani, ulienda baka ukafika nyumbani, sindio? Nilifika. Ulipofika? Mama alikuwa peke yake, gari hata ilikuwa imeharibika. Lakini nilifika, nika funguliwa geti na ule mlinzi wake, nikaingia. Na ulikuwa ushaienda hapa nyumbani before?
Hata nilitumiwa tu mtu wa pikipiki, hata sijui hapo. Wewe msichana tulikuwa nakutana tu town. Ni wasini watu wa Kitale. Mm. Sasa kuna mtu wa bodaboda ametumwa haja kuchukue. Yeah. Aka kuchukua, ukaenda mpaka nyumbani. Kabisa, nikafika, akanipeleka hadi kwa boma. Ulipofika kwa boma, umefunguliwa lango, ukaingia. Hey, kufika sasa mama badala anionyeshe gari penye maribika, akaniambia niingie kwanza nikunywe chai ndio niingie kwa kazi. Amesema dogo, kwa sababu sisi Waluya tunapenda sana chai. Wewe ingia kidogo unywe chai. Kabisa. Alafu ndio utakuwa unaangalia gari liko vipi, sio? Kabisa. Sasa ukaingia kwa nyumba ukabomoa chai, eh? Nikaingia nikabomoa. Chai ilikuwa unakunywa chai na nini vile? Ah, kumwa alikuwa amenitengenezea vitu mzuri mzuri hapo mama, hata ameniwekea hapo njugu nini, nikakula hata nikashangaa. Njugu. Sasa ugumu hapo ndio shida ilianzia, ugumu hapo. Hapo umesema chai na vitu vitamutamu, kuna njugu hapo tayari, nguvu za kiume uongeze. Sasa ugumu hapo ndio nataka unisaidie kabisa. Hapo. Niko tayari kukusaidia na dadangu hapa Nzula jamani. Ikakuaje baada ya kunywa chai? Sasa kukunywa chai. Yeah. Mama akaingia kwa rumi yake. Yeah. Mm-hmm. Ni mama afisa wa polisi, lakini vile aliingia kwa rumi yake vile alikuja. Yeah. Hukumu ndasema kitu ninatumia, kozi aliletea vitu fulani ni huwa natumia. Huwa unatumia nini ndugu yangu, usizikwe nayo? Kuna vitu huwa natumia. Sasa aliletea hizo aliletea hizi mashashi hapo. Oh. Hizi? Tulishika nazo watu. Mm. Na nilichukua kwa sababu ya yako, kwa sababu niliona ni kijana wewe, ni kijana wa kujituma. Yaani hiyo ni evidence amekuletea uvute. Kunipea hivyo. Yeah, amekupa mashash. Akaanza akaniambia tupige selfie akinipea hizo. Mashasa mimi nimechanganyikiwa, the way kwanza mama alikuwa amevaa, tena ni mrembo. Ni mama mrembo, hapo tuna mtoto mmoja. Alikuwa amevaaje vile? Hmm. Mama alikuwa na bike ya white peke yake. Hey, bike na juu alikuwa amevaa nini? Juzula, acha ni nyamaze tu kwa ni usizikwe nayo. Hii ni sizikwe nayo. Alikuwa amevaa nini juu? Hadi nilishangaa, hadi nikadani pepa. Alikuwa na bra peke yake. Hapa kuna bike ya white. Yeah. Maziwa makuu unayaona kweli kweli. Kabisa. Hapo na shashi umepewa. Mkapiga selfie jamani. Sasa nikapiga selfie nikiwa ananipea hizo shashi kama ameshika hivi. Na akanipiga picha nazo. Ah, sasa mwisho akaniambia nataka, akaniambia tu, alienda tu direct akaniambia kijana, sina mzee na nataka kulala na yeye na nitakulipa. Kwanza akaniambia 15,000, nikasema mpaka nikamwambia ukweli niko na kwa mahusiano na mtoto wako. Ah. Akasema hiyo haijalishi. Mm-hmm. Kujifanya kichwa ngumu na kataa kukatana, akaniambia umeona hizi picha ziko hapa, hii ni evidence, hata nikikushika hii ni evidence, nasema umekuwa na hizi madrugs. My goodness, alikuwa na kublackmail. Yeah. Bro. Yeah. Hivi unasema kwamba huyu mama alikuwa ni afisa wa polisi, sio? Mpaka hadi saa hiyo gumu, hadi saa hiyo, yaani ni ile tunaogopa kumtaja lakini. Au simtaje. Afisa wa polisi. Sasa wewe amekupa shash, amkiwa amebavra bra na baika, alafu akakushawishi mpaka ukapiga picha, sio? Yeah. Sasa imefika mahali nakwambia sasa lazima mulale na yeye. Ugumu hata wacha kula, ilibidi ugumu hata nilichanganyikiwa. Ah, ilibidi mlale na yeye. My brother. Kwanza sana. Kwanza hiyo saa 9 hadi nilitoka hapo saa 2 ya usiku. Na ulitumia kinga? Zula hakuna, na si hadi niyo mara moja. Ah! Ndugu yangu, hiyo siku wewe ulikuwa umekubali kulala na huyu mama kwa sababu alikuwa amekutishia ama kwa sababu ulikuwa umetumia shashu kupagawika? Hata sio, ugumu alifika bahali. Yeah. Sijui nitasema tu ama ni mbaya. Sema tu ilifika pahali. Hadi akanipea nywele zake kunyonya, nikachanganyikiwa sasa. Ulinyonya lakini? Ay, ugumu sasa utafanya aje na wewe ni mwanaume unahisia. Na alikuwa amekwambia unyonye? Hey, mwenye alinipea aliambia kijana you are so handsome nini. Hapa akanichanganya hapo kwanza, hata akaniletea pesa akaninusa hivi kwa uso nikachanganyikiwa. So baada ya kunyonya ukapewa pesa ngapi? Ah, nilipewa, ukumbu nilipewa 5,000, lakini nililala na yeye tena. Ulipewa 5,000? Yeah. So, hii siku ya kwanza ndio ulipewa 5,000 ama hii ni siku ya pili?
Hiyo siku ya kwanza sasa ikaanza kuwa mazoea, anapigia huyo mkubwa na mkubwa wangu alikuwa mkali. Sasa akimpigia akimwambia, "Ah, mbe kijana kuja niangalie gari." Naenda tu. Unakimbia eh? Unaenda. Na ukifika lakini ilikuwa kulala naye. Ukifika procedure ni ile ile. Eh, sasa so, ndugu yangu. Kumu sasa hiyo si shida, shida ni msichana yake angali vaji. Oh, ujawahi kuwa na mahusiano na msichana wake eh? Na ule msichana wake ananipenda sana. Ngoja kidogo, unaharakisha. Bro, nikuulize. Yeah. Hujawahi kutana kimwili na msichana huyu mama? Tulikuwa tumeagree na yeye amalize form 4. Sasa ilifaa tuanze kushiriki na yeye ngono na hii mama yake ikatokea. Kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba hujawahi fanya tendo la ndoa na huyu msichana, sio? Sijawahi huko. Lakini mamake umefanya naye tendo kama mara ngapi? Hata 15 inafika. Kwanza hii mambo ya mamake ilianza mwezi gani? Kwanza mwaka gani? Mamake kwanza wakati tumeshiriki na yeye mapenzi sana ni last year. Kwa hivyo mwaka mzima last year yote mmekuwa na mahusiano na mamake? Yote. Na hata kwa wiki unapata nimeenda kwake kama siku kama tatu. Na hizi siku tatu ukifika lazima mkusome katiba. Hakuna gari naenda kuunda, ni gari ni yeye naenda kumuunda. Yeye ndio gari. Na niulize. Yeah. Na swali la kizushi. Huyu ndio mwanamke wa kwanza umekuwa naye katika mahusiano ya kimwili? Wa pili. Oh, ni wa pili. Na unafurahia shughuli, yani katika ile shughuli? Sifurahii kwa sababu msichana wake hapa. Hata sasa ndio inamfanya nikawatafuta hivyo. Wewe unapenda msichana? Na yeye na msichana wake anataka sana. Na nimeshindwa vile hadi nashindwa vile ndamwambia. Kwa sababu hiyo ni kaa dami. Na wewe the only thing inafanya unalala na huyu mama ni kwa sababu anakublackmail. Eh, hadi ilifanya nikatoka na huko. Nilitoroka na huko Kitale, si huko na huko. Bro. Yeah. Nadhani kwamba kwa kifupi ni kwamba kwa sababu tupo ndani ya sizikwi nayo eh. Yeah. Tayari ushalala na mama. Kwa hivyo itakuwa mila na desturi zetu watu wa magharibi ni kwamba itakuwa ni unafanya makosa makubwa sana. Ni laana utakuna jitafutia kama utakuna lala na huyu msichana. Sawa? Yeah. Ushalala na mama, itabidi sasa mambo ya mahusiano yako na huyu msichana utafute tu vile yataisha. Uyakate tu. Kwa sababu wewe unataka laana. Hiyo ndo hukumu sitaki, ndo manaka nikawatafuta nitakaa niani kuchanganyikiwa. Wewe uhusiano wako na mama sisi hatuwezi sema uache, wewe ndio unajua. Lakini kuingia tena kusoma katiba ya bintie na tayari ushalala na mamake mara kadhaa, ndugu yangu utakuwa unajitafutia laana. Kabisa. Sawa bro. Ya nimekuelewa. Kwa hivyo wewe utakuwa unaamua. Kile ambacho sisi tunaweza kuadvise ni kwamba tafadhali usidhubutu kulala na huyu msichana. Ushalala na mamake. Alafu pia sidhani kama huyu msichana akishajua atakusamehe. Hata wahi kusamehe. Na msichana asijue kwamba uliwahi lala na mamake. Na vile umesema umeshatoka huko, basi move on kabisa. You've already left the town. Forget the incident ever happened, move on with your life. Na huyu mama akija kukublackmail tena, tafadhali mwambie hii kesi hata iko ndani ya Radio Maisha. Kabisa. Asubutu tu tunasonga naye mbele. Sawa bro. Asante hukumu. Akirelease yake na sisi tunarelease. Sawa. Ushafika pale pazuri. Sasa mama akikublackmail waambie nishafika Radio Maisha na watakupeleka mbele kwa ukubwa wako. Sawa bro. Sawa, nashukuru. Hii uweze kazikwa nayo. Yeah. We.